Yes, shule imepoteza muda au shule inapoteza muda. Huu ni usemi vijana wengi tunautumia kwamba shule inapoteza muda au shule imepoteza muda. Leo katika Hot GB mimi naitwa Bully Chandy nawaletea kwa nini tunasema shule imepoteza muda. Ila in conclusion tunasemaga kwamba swala la kukosa ajira. Lakini mbona wengine wanataka kujiajiri lakini biashara zao zinafeli? Sasa mimi nakuja na swali moja. Je, mtaa unahitaji mtu wa aina gani? Ni mtu gani ambaye anahitajika mtaani hasa kwa ajili ya ajira au kwa ajili ya kujiajiri? Serikali inapotupa elimu na mitaala inasema huyu mwanafunzi tunayempa elimu anatakiwa ajiajiri na sio kutafuta ajira. Je, ni kweli elimu ya bongo inatupa nafasi ya kujiajiri? Mimi nakuja tuna swali hili na leo nawaletea majibu. Mtaa unahitaji watu wa aina hizo tano. Leo nawaletea watu watano ambao wanahitajika mtaani. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye mwenye good communication skills. Mtu aliyekuwa hodari kufanya mazungumzo na maelewano na watu. Huyu mtu anahitajika mtaani. Jambo la communication skills linaenda hadi kwenye connection. Huwezi kuwa na connection kama hauna good communication skills. Huwezi kuzungumza na watu vizuri. Huwezi kujitambulisha mimi ni nani, nimesomea kitu gani. Mtaa unahitaji mtu mwenye good communication skills. Unaweza ukaongea na watu uliowakuta mtaani, wazazi, walezi, wazee, vijana wenzio wa rika lako moja ambao tayari wao wamepiga hatua au hata kama hawajapiga hatua. Kuna hii personal ego kwamba mimi nimetoka skuli, yeah, I can do anything, na elimu kubwa, kila kitu na exposure kubwa. That is a bad communication skills. Unatakiwa uwasikilize wenzio na wewe wakusikilize. Ukiwa na uwezo wa kumsikiliza mtu na wewe ukasikilizwa, basi wewe mtaa unakuhitaji. Good communication skills, unaweza ukaongea na watu vizuri. Hiyo ya kwanza, huyo mtu anahitajika sana mtaani. Mtu wa pili anahitajika mtaani, hot girls and boys, ni mtu mwenye discipline, nidhamu. Ukiwa na nidhamu, basi mtaani kuwin ni rahisi sana. Vijana wengi tunashindwa kuendana na mazingira ya mtaa kwa sababu hatuna nidhamu. Nidhamu ya kutumia pesa, nidhamu ya uvaaji, nidhamu, heshima kwa wazee, watu tuliowakuta mtaani. Kuna dili zitakuja kukupata wewe kama ukiwa na nidhamu nzuri. Uvaaji wako tu unaonyesha kwamba huyu kijana anataka tumpe hili dili. Mtu mwenye nidhamu mtaa unamhitaji sana kuliko mtu ambaye hana nidhamu. Mtu wa tatu ambaye anahitajika mtaani, mtu wa tatu ni mtu ambaye ni mchapakazi, hard worker. Ukiwa unafanya kazi kwa nguvu, kwa jitihada zote, basi mtaa unakuhitaji. Mtaa unahitaji mtu aliyekuwa ni lazy, mvivu, anafanya kazi nusu nusu. Ukipewa kazi yoyote, deal lolote ukalikamilisha kwa wakati, basi mtaa unakuona wewe ni good boy au good girl. Ni mtu ambaye anaweza ukapewa kazi na ukaifanyia kwa uzuri. Mtu ambaye ana uwezo wa kuchimba kitu hata kama ukifahamu, utajitahidi ukifahamu. Wewe ndio mtaa unakuhitaji. Mtaa unahitaji watu wa chapakazi na sio lazy boy. Ah, kazi hiyo mimi siwezi. Hiki sifanyi. Au tunahitaji hard worker. Mtu wa nne ambaye anahitajika mtaani ni mtu mvumilivu. Patience. Tunatakiwa tuwe na uvumilivu na tunafunzwa subra. Subira yavuta heri. Vijana wengi tuliomaliza shule tukishafika mtaani uvumilivu hatuna. Tunapata internship, kazi ya kujitolea. Mtu afanya miezi 6 mwaka anachoka. Wapo wanaofanya miaka 3 miwili na wana confess tunaona ndio wanaofanikiwa. Mtu ambaye si mvumilivu kiukweli mtaa haukuhitaji. Mtaa unahitaji mtu ambaye alikuwa mvumilivu hasa. Anavumilia shuga, anavumilia, ana believe in time, ana trust the process. Ndio huyu mtu ambaye anahitajika mtaani. Mtu wa mwisho ambaye anahitajika mtaani ni mtu anayejichanganya. Mtu anayejiunga na watu. Mtu ambaye hana aibu, ambaye hajioni yeye wa hadhi fulani. Wengi wasomi wakishafika mtaani wanajipaga ile grade au class. Lakini mtaa hauhitaji mtu huyo. Mtaa unahitaji mtu tulikuwa wote kwenye the same class, anajichanganya na watu kila sehemu. Mtu anajifungia ndani kiukweli mtaa haumhitaji. Mtaa unahitaji mtu ambaye anajichanganya na watu, ana believe kila mtu ana nafasi yake katika jamii. Lakini ukifika nyumbani, ukifika umemaliza, unakaa ndani na kompyuta yako na simu na peruzi tu, haujui mtaani kinachoendelea ni kitu gani. Huyo mtu haumhitaji. Exposure, you need an exposure in order to survive in the street. Exposure, ujue kitu gani kinafanyikaje. Sasa hivi ulimwengu umefikia hapa, mtaa wa pili kuna shughuli gani? Kini kijana unamaliza shule unabaki tu ndani, haipendezi. Mtaa unahitaji exposure, uwe unajua kinachoendelea kila kitu, wa kuone kwamba huyu yupo, amerudi back to school.
ndo madili yanaweza yakakupata. Mimi ni Buri Chandi, hii ni Hot GB. Niambie, mtaa unahitaji mtu aina gani? Bum bum bum. Cut.